Government ilisema imetoa subsidy ya ugali ambaye sisi kama wananchi ya kawaida tunaona kana kwamba ilikuwa ni porojo mtubu, maana ugali yenyewe haikuonekana. Unga ilionekana, unapata unga unakuwa limited, uko na shilingi 100 you cannot buy unga kwa sababu umekuwa sanctioned, lazima ununue unga na vitu zingine kwa supermarket, na pia millers wakakanyagia, kwa hivyo hakujakuwa na unga, na maduka ya kawaida inauza unga kwa bei ya shilingi 200-220 kulingana, imekuwa soko huru. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba kama wananchi tunataka kutazamia ama kutarajia kwamba mirengo miwili wote walikuwa wanazimia sana ama wanaangazia sana mambo ya chakula, bei gharama ya chakula kurudi chini asua unga, na tunajaribu kuomba kwamba ikiwezekana wote kwa ujumla ama serikali ambayo itachukua ama imechukua iweze kushughulikia swala la unga ili wa Kenya waweze kupata chakula. Sasa tulipiga tukaambiwa unga ni 100, sasa hii unga ni 200. Wacha tuone tu, lakini mimi kwa upande wangu naongoja petition. After petition ndo tutaongea mambo ya unga juu tukulangi hata.